The government gazetted several roads in the country that will be closed down this week to give the drivers competing in the World Rally Championship the right of way. However, hundreds of motorists and other road users were stranded for hours after the road was closed to allow the competing rally cars to drive from Naivasha to Soysambu. Isabel Mwangi informs us of what transpired. Earlier this week, the government had gazetted several roads that were to be closed so as to give way for competing rally cars after the WRC return. However, even after the public announcement, motorists were stranded for hours at the Naivasha Kinangop Junction on the Nairobi side, a jam that stretched for over 20 kilometers. As the police stood on ground, noting that no one would be allowed to use the section of the road. Tumekaa hapa hata saa hii mimi sijakunywa mpaka chai kuanzia asubuhi wakati nilikuja hapa gari zimejaa kwa barabara hakuna mahali ya kuvuka hata motorbike hazioni mahali ya kupitia kama inzi ya moyo wakati ile zilikuwa zinakimbilia wakati ya msituni huko Cherang'anyi Kachipora wapi zinakuja hivi Nyaururu hivyo lakini sasa kukuja kwa Lamu inaindafia na wasafiri mambo ya safari rali wangeweka kwa mpangilio wangejaribu kudivert magari upande ile ingine sipitie upande ile ingine sisikuje upande ile nini iko jamu iko kwa sababu kama wangetuambia wamefunga mbele tungepitia flyover huko tupitie huko nini Olkalao turudi Nakuru. One of the affected passengers, Joel Wafula, said that the closure of the road had inconvenienced them as they headed to Kakamega, and further added that most of them will be caught by the 7 p.m. curfew that has been slapped on several counties in Western Kenya. Si mbaya magari ya safari rali. Lakini wangetengewa njia yao. Watengewa njia yao kuenda kushughulika na hiyo mambo yao. Na sisi wananchi tuende shughuli zetu. Kwa sababu kutoka asubuhi hata kama mwingine anaenda kazi. Kutoka asubuhi ako hapa. Mpaka saa hii. Hebu nifikiria. However, Naivasha OCPD Samuel Wawero, speaking over the phone, defended the move, adding that it was gazetted earlier. Kenyans who were affected urged the government to look for alternative routes for such events so as not to interfere with the daily activities.